ATN. Your trending mission. Yeah. Cindy, uko 100% sure unataka kuacha hiyo biashara. Uko 100% sure. Hakuna mtu anakusukuma uache. Hakuna, I repent. Kabisa. I repent. Kwa hivyo tukikupata pale TikTok tutafanya kazi yako. Tutakufanya aje tukikupata na tumesha kuchangia. Tukufanya aje? Ke tu. Mimi nitakuwa mwizi. Nitakuwa tu mwizi. Eh? Mseme tu mimi ni mwizi. A few moments later. Cindy, if I send the money, what will you show me? I will show you my pussy, baby. My pussy. 100 Kenya shilling. Some people are coming to my inbox. How much is the video? Nonsense. What am I advertising here? Send 100. So moja video tatu. Ukiwa US, $10. $10 from US. Today is cheap because customer just a little. My name is Cindy Faka. If you are not money, don't come to my inbox with idiot things, okay? LTN. Your trending mission.